nyona. Hey, Mtumba man. Ayo tende yo check my back baba. Azimio, azimio. Hey, Jalango. Hey, Langata. Langata mumebarikiwa. Jalango, Jalango biro, Jalango biro, ajo wi momo, asi bayoro. Wekeri kura karibu. Tell me your jalas. Tell me your ngano.
nataka nifanye kwa hindi. Nataka kwa kila uwe la mata, nije Kristo Center. Na hiyo Kristo Center, ni pali wewe kia nao kuingia, unapata kila kitu yungu kuna kaputo. Mzani unapata studio yake pale. Haya, kama unataka kwa fly job, unaingia online, unapata mimu kama hizi. Sa hizi, ni unapata yata kazi peke yake. Unata kasi ya wana idea kwa dani mbubu. Ata hizi, kwa sababu, ata baksati mbukia kanya wa ijiwa inapatiwa hani. Lakini, please, kama ni sosenda ikiwa, unaingia hapo, unaze shuru zaku, nene makofuta nini, na shukurana kwa matani. Yeah.